Watulies, hii ni Hapa Kule News, mali uhondo na story nyeti, tiyo biashara yetu. Kama kuna wimbo gava yetu inaimba saa hii, ni hii song. Na ukai ukijua across the border, kuna mse mwingine anatuimbia hii song. Butu wangu, ile kitu CS wa finance anafaa kuwa naimba ni hii song. Mungu wangu, we wajua sababu, kwa nini niyapitie haya. That is my take of the week. Aspake kama kawa kama dawa, mimi ni anka wako wa power, Fred Omondi.